pia hiyo nafasi ni ndogo hapo anapopita. Mwendo kinakuwa nyuma kidogo. What about Shoto? Shoto, get! Salman, up! What about Shoto? Shoto, get! What about we go up? And do it! Mwendo wa haraka. Ni mwendo wa haraka. Na mwanaomba kibali sasa cha kufanya onesho. Tangu. Mgilasi ulipaswa usimame. Na mwanaomba kwenye shuka mziki zuwe. Landa leo mwani mwabibu zuwe. Oshirikala mwani mwabari zuwe. Okulatu kwa kwanza hivyo bali pe. Ila jumla kutena shinen. Kwa kibali jangwa mkuu. Na mwanaomba mwane. Kamerusiwa. Naam, sasa ni mwani kamanda. Mwendo wa madaha. Makofi kwao tafadhali. Sauti za kikamanda hizo. Wachome. Na makofi kwao. Vitendo huruma. Sasa ni onyesho. Tazama vijana walivyo vizuri. Tunaomba muwapishe huko watakuja watatoka nje wao. Halak salam. Majume na mia. Sakat. Wana rakam. Majume. Safi, mwendo wa haraka wamekakamaa watoto, makofi kwao. Makamanda tunao ziwani. Watu wa kike pia. Hatubagui. Nimetangulia kusema hatuhusiki na taaluma tu. Hapo naitwa mwendo wa goose match. Watoto wamekakamaa, ukikaa vibaya na kupiga teke, piga picha kwa makini. Tuna huruma na wewe. Hiyo ni heshima kwa mgeni rasmi. Tazama. Naam, makofi kwao. Makofi jamani jamani. MC wape mic wasikiki. Huyo ni mwendo wa pole, mwendo wa madaha, mwendo wa kuringa kama twiga. Heshima wanatoa kwa mgeni rasmi tena kwa mara nyingine, wakiwa na mwendo wa pole. Mara ya kwanza walikuwa na mwendo wa haraka na mwendo wa goose match. Naam, mgeni rasmi amepokea. Kama unaona hasa wanapandisha silaha begani, wakiwa wakakamavu kabisa, hakuna ulege ulege hapo. Wanaingia kwa mwendo wa haraka.
namna hiyo. Nice, makofi kwao. Wakiwa na kamanda mkuu. Kwenda kwa kushatam, shatam. Waina mungu wa misalim. Misalim mungu. Kwenda nyoja mta unakuli hap. Takuli hap. Misalim nyoja. Ah, see, tena sura za kazi, hazicheki. Sula za kazi. Hapo wametingwa na mti. Kwa hindi kwa kuya. Kwa hindi kwa kuya. Kwa hindi kwa kuya. Ni maonyesho wa kugeuka kulia na kushoto hapo. Kwa hindi kwa kuya. Kwa hindi kwa kuya. Kwa hindi kwa kuya. Kwa hindi kwa kushoto. Shoto. Kwa hindi kwa kushoto. Shoto. Makofi kwao. Makofi kwao. Makofi kwao. Nyuma. Now. Sasa tupishe njia huko. Watakuja kwa mwendo wa haraka, mwendo wa hatari. Ni shughuli pevu, kugeuka tu ni kwa formula. Kugeuka ovyo ovyo nadondoka. Wanarudi. Mwendo wa Guzmach na kutoa heshima kwa mgeni rasmi wakiwa na silaha. Wameangusha silaha, hapo ni heshima kwa mgeni rasmi. Heshima ya kikakamavu, heshima isiyolele mama. Makofi kwao. Wanarejea sasa. Hiyo inaitwa moja bure. Huo ni mwendo wa pole na kutoa heshima. Naam, sio makofi kwao. Hawa tofautiani wanakwenda pamoja. Unaachaje kuja ziwani? Unaenda jeshi hujajifunza ziwani, unaanza janzaje? Watasonga mbele kwa heshima kwa mgeni rasmi na kumpa heshima yake. Hizo ni hatua 14. Wengine wamezuiwa na mti pale, msijali. Heshima na kweli. Heshima! Heshima! Safi sana. Makofi kwao. Thank you.
Man, handcuff! Man, get up! Watatoka kwa mwendo wa haraka, watarudi wakiwa wameweka silaha usawa wakati. Kwa kunyakua. Wanateremsha silaha, wataweka silaha usawa wakati, wataingia kwa kunyakua. Tazama kunyakua kunaitwa. Huo ni mwendo wa kunyakua, mwendo wa kikomando. Watoto wananyakua mguu juu, nyuzi tisini. Asante sana. Ni mwendo wa formula. Sasa watakwenda kumuaga mgeni rasmi. Naam, naona kiongozi ametuzwa. Mnaruhusiwa kuja kuwatuza. Usione haya, usione aibu. Unaambiwa uchukue silaha yako. Kamanda huwa haachi silaha chini. Utatekwa. Naona walioguswa wanatoa, wanachangia. Watoto wapate hata maji. Ukiangalia hapo wanatoa jasho, ujue wanatumia nguvu. Kamanda ameongea mpaka koo limekauka, sauti imegoma kutoka. Tumsamehe. Wakati wanatoka tuwapigie makofi tafadhali. Makofi kwao. Makofi kwao. Kama hapo kutoka ziwani. Makofi kwao bado hayatoshi.